Tumesikia mnataka kutengeneza kitu inaitwa shadow cabinet. Hiyo story mimi nataka kukataa, kwa sababu hiyo kazi ni kazi ya wajumbe. Mnataka kunyang'anya sisi wajumbe kazi yetu ya oversight, alafu tufanye nini? Story ya oversight shadow cabinet hiyo tunakataa. Hatutaki kusikia hiyo mambo. Official opposition ndio tutakubali, lakini tutaongelelea tukiwa huko bungeni. Na yale mambo mengine yote tulikuwa tumetengeneza kitu inaitwa bipartisan. Niyo bipartisan yenye kuna members kutoka opposition na members ya Kenya Kwanza. Bunge tulikuwa tumepitisha, hao wananchi wanasema hawataki bipartisan, wanarudi kwa barabara, wanaenda barabarani. Ni vizuri warudi bunge, sisi tuendelee huko bipartisan bungeni, tukate hizo mikakati, tukikubaliana tutapitisha bunge, na kabla hatujakubaliana mimi nitarudi kwa nyinyi wananchi. Mtuambie, mnakubali haya mambo, mnakataa? Kwa sababu mimi ni kurepresent nyinyi.